Babe, come come. So umechoka. Sasa uko unataka nifanye nini? Sasa hizi ni nini umekuja nazo shwari? Nimekuletea kitu uko na dai. Sasa utashiba. Mimi si mtu nikutuma. Hadi kama ni umeka nja for 3 days unaweza kula hizi vitu na ushibe. Wewe na wewe kwendanga huko. Tena unaleta vitu zinajaza nyumba mzima. Hadi mtu hawezi kula na. Sasa hizi ni nini kuongea tu kweli? Seriously babe, me I really regret this time, this moment, all the time that I spent with you. Heri wewe unalia hizi nimekuja nazo. Kuna mtu huko Marsabit ama huko. Ni sawa babe, lakini for real, for heaven's sake. Like hizi ni vitu unaweza. Mtu anaweza kula. Acha kuzieka. Like baby, you really waste me. Babe. Sasa unataka ni do. Baby, zini nini? Zini nini unaleta hapa for real? Unaspekti nini kupikeze vitu na ushibe? And then unataka ubuildi mwili yako yote na hizi vitu. Uliku unataka jirani ya nipike hizi vitu? Sasa unexpect mimi nipike hizi vitu babe? Kama mimi mwenye hadi zazi nishibisha na mimi ni dame? Like babe, kwaga serious sometimes. Sasa hizi hivu. Sina kuangalesha. Hizi ni nini? Unexpect mimi nikule hizi vitu? Sasa unataka nijibu nini? Hebu niambie nataka nijibu. Hii ndio nimeweza, hii ndio uwezo wangu umenifikisha. Unataka niende niipe? Unataka niipe? Pip.